Kwanza nataka tuanze na mambo ya msingi. Wengi hawajui kwa nini tunafanya siku ya kusali. SKYK, kwa nini tunafanya hii siku ya kusanya maagizo Mungu aliyonipa miaka mingi sasa imepita, ya kwamba hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yangu mikono mitupu. Au neno la Mungu linaposema katika Kutoka 21 mstari wa 14, hakuna mtu atakayeonekana mbele za Mungu. Ndio Mungu anasema, Mungu katika mstari wa Mungu anasema hakuna mtu atakayeonekana mbele yangu mikono mitupu. Siku ya kukusanya ndivyo inavyoandikwa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni maagizo sahihi kabisa na makamilifu ambayo Mungu alinipatia kwa ajili ya kuwavusha watu, sio tu kwa tamko moja au mawili au matatu ya kinabii ya mwisho wa mwaka, lakini pia tunavuka na kila kitu chetu cha baraka. Kwa mfano fedha, lazima uvuke na fedha, uvuke na mali, uvuke na chakula. Kuna mtu anaweza kuwa na chakula nyumbani alichojiwekea kwa muda, lakini hana fedha dakika ile ya kutumia. Kuna mtu anaweza kuwa amevuna magunia mengi anayo yako ndani, lakini hana pesa ya kutumia. Mwingine hata kuyatoa pale kuyapeleka sokoni kwenda kuuza, anahitaji pia kombeo. Sasa kama hujizingatia kwenye siku ya kukusanya, huyo pale mtu anasafirisha mazao yanaharibika. Si kama mmenielewa? Kwa sasa tutakuwa na wakati mzuri sana hapa wa kuweza kuhakikisha kwamba baraka hizi zote zinatukuta, zote zinatukuta. Ningeomba kama kuna bajeti yako ya mwaka jana, kama unayo, kama imetokea kwamba una namna moja mwingine unayo hapa sasa, au unaikumbuka, naomba uikumbuke kuiangalia sasa, uone hatua uliyopiga. Katika vitu vingi kuna hatua kubwa wamepiga. Alafu iangalie ile, kama unakumbuka figa uliyoandika, angalia na figa ambayo umeandika sasa. Kwa ningeomba uitoe bajeti yako sasa, utazame ya sasa ya leo. Nilipokuambia andika bajeti ya mwaka ujao, kwa ningeomba sasa uitupie jicho, uitazame, iangalie vizuri sana. Naomba ukishakuwa umeiangalia, nenda mwishoni pale chini kwenye jumla kuu, angalia kuwa kiasi ulichoandika kinaendana na hali halisi ambayo wewe unataka kupiga hatua. Halafu naomba uangalie kiasi hicho hicho jumla kuu ulichokuliweka hapo chini na kiasi ulichoambiwa ulete hapa kama sadaka ya kusimama nayo mbele ya Mungu, kiasi cha shilingi 50,000 kwa baraka hiyo ya fedha, na kiasi cha vitu, maana ulivinunua pia kwa fedha, kwa hiyo jumlisha combine zote. Alafu ona kwamba kiasi ulicholeta, je, kinaendana na kiasi ulichoandika? Kwa hiyo nani hapo ambaye atafaidika zaidi sasa? Ndio. Wewe utafaidika zaidi. Lakini nataka pia uweke maazimio. Naomba ukufunge sasa hiyo bajeti yako. Ishike ukiwa umeifunga, weka maazimio. Azimio la kwanza, kwamba katika bajeti hii naahidi
kazi ya Mungu itakuwa kitu cha kwanza. Uone Mungu atakachofanya. Tatizo moja ni kwamba mara nyingi tunajifikiria sisi kwanza. Mara nyingi tunajifikiria sisi kwanza. Ukitaka kufanya biashara na Mungu, anataka aone pale juu, unamfikiria yeye. Anachokifanya, anakupa ziada kwa ajili ya mambo yako kwanza. Kwa maneno mengine, ukimtanguliza yeye, malizia, na yeye anakutanguliza. Tatizo ni kwamba mara nyingi tunaona nikimtanguliza Mungu kwanza, mambo yangu yatalala. Kwa hiyo mimi nitatoa sadaka nikipata, lakini naomba Mungu anibarikie nipate ninachotaka kupata. Hiyo inakuja kweli? Mungu anataka aone kwanza. Hata unapoomba, unaposema Mungu, nahitaji niwe na fedha nyingi niweze kukutolea mpaka watu washangae, mpaka shetani ashangae. Unapoanza kuongea lugha za namna hiyo, Mungu anasema sasa unaongea kitu cha maana. Lakini unapoanza kusema nataka niwe na fedha nyingi niweze kujenga, niweze kuwa na gari, niweze kuwa na nyumba, niweze kuwa na ufahari, Mungu anasema kumbe mimi sina sehemu. Kwa utanikumbuka baada ya wewe kuwa ume, ambayo sio kweli. Watu wengi niliwahi kuwatamkia mimi hapa nyie mbele ya macho yenu, wamekaa hapa kwa unyenyekevu na walikuwa tayari kupiga magoti mbele zangu muda wote nikawatamkia, walipofunguka tu mambo yao yamenyoka, basi wanapiga vishoka kwenye magari. Hao wametoweka gurumo ya upako. Kwa hiyo mwanadamu kiasi kikubwa huo ndio moyo wake. Nakumbuka ule mfano niliwapa Jumapili wa mawingu yanapokuwa meusi chini. Mawingu hayo hayo ukiwa ngambo ya pili ni meupe, hayawaji meusi. Kwa hiyo wanadamu ni kama mawingu yale. Kuna wengine wanakuwa upande wa weusi, kazi zao ni kukomesha kazi ya Mungu isifanye nini, na wengine wanakuwa upande wa pili, wao ni weupe, wanakwenda na yani mioyo yao ni meupe kwa Mungu, wanakwenda na viwango vya serikali ya ufalme wa Mungu. Maishani mwangu kitu ambacho nimekiweka kitu cha kwanza maishani kuliko kitu chochote ni kazi ya Mungu. Kama kazi ya Mungu haiwezi kupiga hatua, ni bora nisiwepo duniani. Naonyesheni level ambayo nimejitolea. Kwanza sivumilii kuona mtu analala njaa. Yaani hata akilalamika vibaya tu kwenye namba ile ya kuinua mikono kwamba mtu anaona njaa anateseka, na hapo hapo natoa order sehemu nyingine, hebu mtumieni yule kiasi fulani. Hata 1,050. Na sisi nikishaona tu mtu amelalamika, afu roho Mungu akanambia huyu msaidie. Anaweza roho Mungu akanambia huyu ni stunt, hahitaji kusaidiwa. Lakini roho Mungu akishasema huyu, yani haijalishi ni nani, mradi nimeisikia sauti, natoa na mimi order. Tumieni. Kwa sababu kama mtu ana shida anastahili kusaidiwa. Hilo la kwanza. La pili,
kazi ya Mungu yenyewe kama kazi ya Mungu. Ninapokuwa na mzigo kuona kama nataka tuone tunapiga hatua kwenye nyanja mbalimbali. Yaani niko tayari kuuza mjini mwa Daudi yote niweze kulipa hela kupata fedha niweze kujenga hata hapa madhabahu. Yaani niko tayari kufanya hivyo. Kwa maneno mengine hata Mungu akiniambia kesho uza mjini mwa Daudi lete hela hapa jenga ile hema lote afuachie watu wanao hata ukifa hiyo ndio urithi wako. Niko tayari kufanya hiyo ndio level. Hiyo ndio kiwango, hicho ndio kiwango. Jambo ambalo wengi wenu usingejaribu kufanya hivyo. Lakini mimi nadiriki naweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa juu ya vitu, nimekuwa juu ya mali, juu ya fedha. Yaani fedha, mali sio kitu kinachoweza kunifanya nikayumba. Kiasi kwamba nikapoteza mwelekeo wangu kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa unalala kwenye nyumba nzuri, una gari lakini umekosa tu 300,000-400,000. Unalia mpaka unaona Mungu hayupo. Lakini una gari, una nyumba. Maisha tu yanaenda vizuri ila tu kwa bahati mbaya imetokea. Jamani, Jumapili nilisema hivi, kuna siku za giza kwa kila mtu. Wao ukapita kwenye giza. Wangapi wamewahi kupita tunnel ambapo barabara inapita chini imezungukwa na giza? Yaani kuna kitu kimejengwa hivi afu unapita chini kama hapa na mjini mwa Daudi. Kwa urefu huo. Barabara au treni au chochote. Wangapi wamewahi kupita kwenye maeneo hayo ninayosema, labda nchi za nje? Nyosha juu. Sana nyinyi mnafanya nini huko Tanzania mda wote? Mnafanya nini huku? Mnaongeza uzito katika hii nchi huku. Hebu mwe tunaachiana za mnasafiri safiri mwaka ujao. Milango ifunguke na hivi Air Tanzania imekuja ndege ingine. Amina. Nauli imeshapungua. Sasa hivi nauli itakuwa chini ya kusafiri kwa ndege. Amen. Hebu tumpigie Rais Magufuli makofi. Daudi alisema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Nao nikupeni mfano tu mdogo. Ukipita kwenye hiyo tunnel, kwenye hiyo kitu ya kupita chini, na wakichia sio hata kwa mkuu, hata ukipita tu kwa gari unasikia paka nywele zinasisimka kutokana na lile giza na hivi njia hivyo nyembamba. Yaani unawaza hivi inakuwaje, hapo chochote kinachoweza kutokea. Kwa hiyo kuna nyakati za giza. Lakini kama ile gari au ile train inaweza kupita kwenye tano au isibaki kwenye tano ikadumu kufanya nini? Ni kipindi kidogo sana unatoka. Unatoka. Tano inamfundisha kusikia sauti ya Mungu peke yake. Okay, narudia. Ukiwa katika tano ni soundproof. Hakuna kelele za huko duniani. Ni wewe na ile chombo chako unavyopita. Kwa hiyo chochote kingine unakisikia. Ukiwa katikati ya watu wengi sokoni, hata fulani akiita, "Johnny!" usikii. Unaendelea na shughuli zako. Mpaka watu wanne watano wasema, "Wewe, huyu, huyu, huyu. Wewe unaitwa?" Na nyie mkiwa kwenye shughuli zenu bize hamsikii sauti ya Mungu. Mungu anabonyeza mfupa na ubana kidogo. Akiubana unasema sasa nakusikia Bwana.
kuongea mtumishi wako anasikia. Sasa hii unajiita sasa hata mtumishi. Unajua serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ina vibali mpya. Ina bana. Kama hii tunabana kwa masaa mawili. Ambayo labda ni siku mbili au miezi miwili. Lakini ukisema umesikia sauti ya Mungu katika ukimya kule, mlango unafanya ikiwa chochote kio haika kiko kwenye muda wa Mungu wa wakati wa Mungu, huwezi kulazimisha. There is nothing you can do about it. Lakini kikiwa kwenye kwenye wakati upande wa Mungu, huwezi kuzuia hata mikono mia. Hata mikono mia ikinge kuzuia, ni kwamba haiwezekani. Kwa hiyo jamani, nilikuwa nawasisitiza tu kwamba yapo ambalo Mungu ametuagiza kulifanya katika sikukuu ya kukusanya sio zito. Wengine nimesema wamebarikiwa, wana kila kitu, lakini bado wanalia kwa sababu wamekosa tu hela mfukoni haionekani. Na mwingine akishapata hela, moyo wake unabadilika. Mtu alikuwa anaongea maneno mazuri, ana sauti nzuri, anazungumza vizuri, lakini akishapata hela anaweza kujibu watu vibaya, anatukana watu. Kwa hiyo huyu naye anaongozwa kwenye barabara ya kibanio, kwa sababu tunataka ile sauti yake original. Unajua mtu anakuwa anakwenda kwa sababu ana hela. Alafu akishaongozwa kwenye kibanio, zikaanza kuisha, anaanza kuwa hivyo. Baadaye anasema, yaani huyu bado tumebana tu asikii. Wanabana tena zaidi. Sasa bado bebe zinaenda bebe, wanabana tena na bebe. Serikali tukufu ina kinyosheo. Lazima tunyoke. Si Mungu haoni shida tukiwa na fedha, ni mapenzi yake tuwe na fedha. Nalikuwa
Na nilikuwa kijana. Na nilikuwa mzee. Na sasa ni kijana. Unajua nini mnanipotosha? Mimi mwanzo niliongea sawa prophetically. Ninyi mnataka kuleta maandiko ya Daudi. Daudi alikuwa kijana alafu akawa mzee. Mimi nilisema ulikuwa mzee na sasa kijana. Wewe hauoni kuwa hapo maisha ndio yameanza sasa? Hapo sasa maisha ndio yameanza. Mwambie mwenzako potoshe neno la nabii. Nalikuwa mzee na sasa kijana. Yaani nilikuwa nimezeeka ghafla mpaka marafiki wananishangaa, sasa nimerudishwa kuwa kijana kwa neno la nabii, na sijaona Mungu akinipungukia kwa neno la nabii. Haleluya. Ujana wako ukarejezwa kama tai. Amen. Haleluya. Nachukia kusikia vibaya mtu akilia kwa mateso. Nataka kumsaidia. Mtamke neno avuke. Nasikia vibaya mtu akionewa. Nataka kutamka avuke. Nasikia vibaya mtu akidhulumiwa. Nataka kutamka avuke. Nasikia vibaya ukikosa pesa. Ndio maana natamka uvuke. Nasikia vibaya mtu akikosa chombo cha usafiri. Ndio maana natamka mwakani wengine mkwae vyombo vya usafiri. Wako sio chombo cha usafiri. Ni mguu wa kukusogeza kutoka chumbani kwenda sebuleni, kwenda uani nje kule, kwenda tembea tembea barazani hapo kidogo, kufanya mazoezi ya kutembea. Hata mtu akikuona njiani anajua huyu anafanya mazoezi. Lakini kuna kitu kinaitwa chombo cha usafiri. Hicho nakutamkia mwakani. Na hata hapa naona wengine bado mnaona kama haiwezekani. Sasa nakwambia utakuwa mfano mwakani wa mtu aliyekwaa chombo cha usafiri, mpaka utasema ni mimi kweli. Jibu litabaki moja tu, ni wewe. Lakini unapopata chombo cha usafiri, hakikisha pia unafanya mazoezi ya kutembea. Ili usije ukanenepa sana alafu ukashindwa kutembea. Haleluya. Hebu naomba tusome mstari mwingine wa msingi kutoka katika Samweli wa kwanza. Huu ni mstari tu wa msingi, ila ufunuo wa sikukuu ya kukusanya mwaka huu upo katika Matendo sura ya 10 mstari wa 24. Huu ndio ufunuo. Maana labda niwaambie, katika kitabu kile cha Kutoka sura 21 mstari wa 14, niwaambie pamoja na kusema
na utakusanya siku ya kusanya yale uliyotabikia shambani uliyovuna. Na hapa tutakuwa na mtu atakayeonekana mbele zangu mikono mitukufu. Hilo ni neno la msingi katika siku ya kukusanya, neno la kwanza. Neno la pili la msingi ni hili ambalo nimekutajia, Samweli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 12. Hilo ni neno la msingi katika sikukuu ya kukusanya. Mnielewa baba? Lakini ufunuo ambao nitakuwa, yani hata ni nataka kueleza kabisa, kila mwaka unaweza kuwa na ufunuo tofauti. Yaani ufunuo hauwezi kuwa ni mmoja katika sikukuu ya kukusanya. Ufunuo unaweza kuwa tofauti, lakini maneno ya msingi hayawezi kubadilika. Kwa hiyo soma Samweli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 12. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile. Wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samweli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Mstari wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samweli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba utuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samweli akatoa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samweli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Bwana akamuitikia. Na ukumbuka haisemi Bwana akawaitikia. It means Mungu ana protocol, system ya kuzungumza. Ana mfumo wa kuzungumza, wa itifaki wa kuzungumza. Nafikiri mmenisikia. Kwa hiyo anapotaka kuongea anamtumia nabii, anapotaka kutoa jibu pia anamtumia nabii. Kwa hiyo kwa mfano, hata kama kukawa na waombaji hapa, mnaomba, naombea huduma. Naombea nini? Huduma. Maombi yenu mnayaomba kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu Mungu husikia maombi ya wale wanaoomba. Sasa kuomba kwake kwenye bidii kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Sasa unapokuwa unaniombea na unaombea huduma, unaomba unapeleka mbele za Mungu, lakini majibu anayo hiyo ndio itifaki. Amwezi mkakaa kwenye grupu yenu unaomba afu mkasema, mbona kaa nilikuwa naota ndoto jana baada ya maombi. Naota kama nabii amekuja na msafara akasimama nyumbani kwangu. Sasa sijui au tumwambie nabii, wewe umeshindwa kazi ya maombi. Hiyo ni mapicha unayaona kwa sababu ulikuwa mbele ya uwepo wa Mungu na unamjua nabii. Kwa hiyo unaona yale mapicha yanakuja. Mnielewa mpaka? Lakini jibu linalomhusu nabii linakuja kwa nabii. Mungu analizungumza yeye mwenyewe kwake. Kwa maneno mengine, bomba la maji haliwezi kutoa uji. Bomba la maji limekusudiwa kutoa nini? Nabii amekusudiwa kupokea majibu na kutoa, kuleta majibu. Na wewe umekusudiwa kama ni uji. Kwa hiyo sio mix. Hivi vitu vimechanganywa. Sawa eh? Nadhani umenielewa. Sitaki kutafsiri zaidi. Kwa hiyo aliyekuwa na dhamana ya kuleta jibu hapa kwa watu wake alikuwa ni nani? Nabii Samweli. Lakini angalia, kila mtu mwingine wa Israeli alijihusisha kuomba na kuwepo mbele pamoja na kutoa nini? Sadaka. Wakampatia nani?
Samuel akaangalia katika zile sadaka akatoa ile moja aliona hii mtakatifu inafaa alipokuwa katika kuitoa hiyo Bwana akafanyaje akamuitikia kwa hiyo akageuka kuambia watu Mungu ameniitikia na mtu mmoja anaweza kuwa katikati ya watu akasema sasa yeye ana labda yule mgeni ametoka kwa mataifa ya jirani na yeye amekaribishwa kwenye ibada anasema hey. Anasema Mungu amemuitikia. Kwani yeye nani? Eh? Utakapopigwa na kuteswa ndio utajua yeye nani. Maana wengine wote watapona. Kwa sababu aliyeona ameona kuna hatari au kuna usalama gani hawatarudi. Anielewa makao. Kwa hiyo Mungu alimsikia nabii. Endelee. Mstari wa kumi. Hata Samuel alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israel. Walakini, Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile. Walakini, jamani, mstari wetu maarufu. Huo ndio mstari wetu. Makanisa mengine wanaogopa kuusoma. Kwa wenyewe msionee aibu. Yaani Biblia tangu misingi ya manabii iliandikwa kwa ajili ya ngurumo ya upako hii. Na Yesu alikuja kuthibitisha akasema ninyi ni wana wa Mungu. Sasa wewe unawasikia. Hivi kweli hata kusoma au kujui kuandika au hata picha kuangalia ilivyokaa huwezi kuona kwamba tumekubalika mbele za Mungu kuanzia duniani mpaka ahera. Mpe Bwana makofi zaidi. Au wanaokuambia sijui ngurumo nyamu stands ni watu ambao hawa, yaani kwa kifupi ni yale mawingu meusi, lakini hayazuii jua kuwaka upande wa pili wa Mungu. Nataka siku moja nyinyi mtakaoanza kusafiri mwakani, nataka siku moja usafiri siku ya jua, yaani mchana, lakini chini kuwe na mawingu, pate hofu mpaka ndege inapoanguka usikie hofu, kuwe kweusi chini na usikie tangazo airport tumesimamisha kidogo usafiri kutokana na hali ya hewa, usikie hofu ukiwa umekaa na ngoja, lakini najua tu hili neno nalosema utakuwa salama. Sawa. Kwa hiyo wakati unaenda mnaambiwa sasa mnaweza kwenda, bado unaona wewe kweusi. Sasa mnapoanza kuingia ndege ikiruka inaanza kupambana na yale mawingu mazito meusi, unaona giza mpaka ndani. Linalokuja kwenye vioo. Lakini kadri inapongangana kwenda juu unaanza kuona mwanga, una baada ya kutoboza juu ya mawingu unaona jua hasa mwanga mweupe ndani, ukiangalia nje mawingu yote yaliyokuwa chini meusi, juu mpaka kuangalia hivi uwezi mpaka uvae miwani, maana ni meupe hayana unafiki. Ndio utaamini neno ninaloliongea leo ya kwamba wakwamishaji ni wanafiki, lakini hamna chochote upande wa pili. Mambo yote ni nuru, ni mwangaza, ni kweupe. Haleluya! Aya, rudia huo mstari balozi. Mstari wa 10. Hata Samuel alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israel. Walakini, Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile. Na ndivyo Mungu atakavyokutendea mambo hayo mwaka unaokuja. Umepokea hiyo? Siku ile. Alafu akawafadhaisha. Nao wakaangamizwa mbele ya Israel. Endelea. Mstari wa 11. Nao watu wa Israel wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
mstari wa 12 ambao tunamalizia. Ndipo Samuel akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Shen. Akaliita jina lake Eben Ezer. Nao sio akatwaa Mungu, akatwaa jiwe. Akalisimamisha kati ya Mispa na Shen. Mnielewa? Akaliita jina lake Eben Ezer. Akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hapo ndipo nilikuambieni kwamba jina Ebeneza sio jina la Mungu. Ni tafsiri ya jiwe aliloliweka. Sasa watu wanasema Mungu wewe unaitwa Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Hadisi elimu ndogo ilivyo kumiazi. Tuyo yote inakwenda. Na mtu amekamata hapa anaona sawa sawa na yule aliyokamata na kuku sanamu ya Maria. Yaani yule yuko Maria Maria na uliko wewe ni Ebeneza. Ujinga level moja. Maeneo mawili. Lakini ujinga level. Sasa nimewatoa wote. Ya makofi yako mzuri. Mana unajua ujinga huu ni unakuwa ni mbaya sana. Sasa leo tumetoka huu. Sisi tumetoka huu mara za tumepata nuru. Lakini neno Ebeneza tafsiri yake ni hata sasa Bwana ametusaidia, au kwa lugha ya sasa tuseme Bwana ametuonekana. Hata sasa. Nielewa nacho. Hiyo ilikuwa ni jiwe, ni jina la jiwe. Yaani jiwe lilisimamishwa likapewa jina. Ili kila siku akija kwenye hilo jiwe wakiliangalia na yale maandishi walioandika wanasema hapa ndio Mungu alituonekaniaga miaka ile. Hii ndio tafsiri yake. Lakini sasa jamani, hapo tulisoma tu kama msingi wa sikukuu ya kukusanya ili muweze kuifahamu ilivyokaa. Twende kwenye Ufunuo, Matendo sura ya 10 mstari wa 2 na 1. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2 na mstari wa 4. Mstari wa 2. Mtu mtauwa, yes, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Mtauwa, mchaji wa Mungu. Sema mtu mtauwa. Mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote. Na unaomba unisikilize. Hii leo huu ndio ufunuo wa siku ya kusali mwaka huu. Ni lazima ujifunze kuwa mtu mtauwa. Yaani mtu unayemcha Mungu ndio tafsiri yake. Unayemcha Mungu. Uliyekaa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Mungu. Wewe na nyumba yako yote. Mmenisikia siku zingine nimewahi kusema hivi. Nafikiri sio mara moja, mbili, tatu, nne, kumi, ishirini. Tangu mmenifahamu, mmewahi kunisikia nikisema kama Mungu anakuonekania katika hali ulionayo. Katika hali ulionayo. Unafanya makosa, unafanya dhambi, unafanya mambo mengi, lakini unajua kabisa umekosa, lakini Mungu anafanyaje? Kwa upako huu. Jua kwamba huu upako ni hatari. Yaani upako unazidi na ule wa Musa wakati ule aliwavusha wana wa Israeli waliokuwa na manunguniko. Lakini umeshanisikia nikisema mara nyingi hivi. Rekebisha na mambo yako pia.
Sasa unakuta watu wanakaa kwenye huduma na mambo yao. Baadaye Mungu anawasaidia baadaye akishawachoka. Wanaona milango inafanyaje? Inafunga. Kwa nini? Kwa sababu urekebishi mambo mengine wewe. Kwa hiyo na wewe lazima ufanyeje? Urekebishi mambo yako. Ili kusudi uendelee kuenjoy fursa ya ngurumo ya upako. Endelea. Na Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2. Ndio. Mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Now this guy, huyu mtu yani alijua kuna Mungu wa mbinguni. Jinsi ya kumfikia alikuwa hana uwezo huo. Lakini jambo moja tu alilijua. Yaani kitu ambacho Mungu naweza kumgusa nacho ni kutoa sadaka. Alikuwa anatoa sadaka zake. Hizi sadaka zimeandikwa alikuwa akifanyaje? Rudia kipande hicho. Alikuwa akiomba, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Kuna neno nyingi. Au ni Biblia yako na ya kwangu hapo. Jamani, wengine mnaosoma au mliwahi kusikia huo mstari. Bora mnashindwa kusema vizuri. Hilo neno ni changamoto. Kuna wengine hapo jasho la moyoni, maana kuna jasho la nje alafu kuna jasho la moyoni. Na kuna jasho la kwenye akili. Hapa kuna watu wanatoa majasho ya moyoni na ya akili. Wakisikia neno nyingi ni tatizo. Sasa sadaka tunaweza kutoa. Lakini sasa neno nyingi tena. Nyingi imetoka wapi? Ipo hapa. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Ina maana anatoa kanisani. Anatoa kwa watumishi, anatoa kwenye kazi ya Mungu, anawapa watu tu ambao wana shida mbalimbali anawapa. Mradi atoe sadaka? Yaani mpaka iandikwe hapo. Unajua hiyo ni qualification. Unajua hiyo hilo neno nyingi ni sifa. Sio kidogo. Maana kidogo nayo ni sifa. Lakini sio sifa nzuri. Sifa mbaya. Wote tulikulia makanisani tunaenda kutoa, yaani mtu mzima kabisa ukifika na tunaenda na shilingi 500 sasa tumekunja mkono kama ngumi. Yaani unakuwa kama msanii na toa ndugu toa. Kuwa comedian. Maana mtu mzima unaenda umeweka mikono ngumi huko. Mtu akiangalia hata una shilingi 500. Benki una milioni 10, benki una milioni 100, benki hapa kanisani shilingi. Jamani, watu wanazimu kabisa. Naomba leo mniruhusu nitumie hayo maneno. Na mimi mwenyewe, na mimi ndo naye wafusha hii hapo. Haya muepuke kitu. Niruhusu nitumie hayo maneno jamani. Niruhusu, maana sioni maneno mengine ya mazuri ya kusema. Lazima ama huku kuna nini? Kuna shida. Haingia kilini Mungu ambaye unawaambia watoto wako tuombe.
Está María, rudia sala ya Bwana mara saba. Baba yetu haya Petronila, nenda ukalale. Umemaliza sala ya kulala. Yani hebu niambie, yani unawaambia hata watoto wako kwamba Mungu wa mbinguni wewe ndio unamtegemea kulinde. Huyu mtu anamna hii anakaa kwenye nyumba ya gharama. Hapo anapoomba hivi. Hapo nje kuna kibao kimeandikwa KK kama kile pale cha ulinzi. Wale KK tunawalipa hela ndogo sana kulinganisha na hela tunayoweka katika serikali ya ufalme wa Mungu. Amjadielewa. Lakini kwenye nyumba ya mtu wa namna hii, wale KK wanalipwa hela nyingi zaidi kuliko anayotoa ile 500 anapeleka kwenye nyumba ya Mungu. Amjadielewa. Na naona kabisa akili za watu ile zimekwama hazielewi tena. Basi kupoteza. Kwa kifupi ni kwamba kama tunalipa labda shilingi 100,500 kwenye kibao kama kijaro 200,000 kila mwezi kwa ulinzi wa kulinda tu, yani mtu akionekana anazurura bila mpangilio na nini, wasaidie kufanyaje, kusogeza. Kwenye serikali ya ufalme wa Mungu lazima tuingize zaidi ya hiyo kwa mwezi. Nilikuwa namaanisha hivi. Lakini unakuta mtu nyumbani kwake ameweka kibao, amejenga ghorofa, yuko anasema salamu Maria. Anawafundisha watoto kwamba Mungu ndio anayetulinda. Kwa hiyo tunamuomba, lakini huyo Mungu atumpie heshima kwa matoleo yetu. Tunawalipa wale shirika la ulinzi hela nyingi zaidi. Lakini kwa Mungu matoleo kwa mwezi ukiwahesabia ile familia yenye ghorofa na magari itakuwa haifiki shilingi 10,000 au 20,000 kwa mwezi mzima. Hebu ni tofauti. Wanastahili kutumbuliwa na serikali. Ndio maana Mungu katika Malaki analalamika anasema mnaniibia. Hivi mbona Mungu analalamika? Sasa nyinyi majizi mnaniibia. Alafu nasema tumekuibia vipi? Lakini ninyi nimewafundisha kutoa. Tangu nimewafundisha kutoa, nyie wenyewe mko tofauti. Kwa sababu nikwambie ukweli, hauwezi kumpa Mungu 100,000 alafu wewe uvae nguo ya 3,000. Yaani utakavompa Mungu, kaishika 100,000 ukampa Mungu, na kuhakikishia baraka unaipata, lazima utajikuta siku umetinga viatu vya bei mbaya, nguo ya bei mbaya, kila kitu cha bei mbaya. Unaenda paka kijijini, watu wanauliza mtoto wa fulani au fulani amebadilika siku hizi. Amebadilika, anavaa vizuri. Huyo alikuwa akija kijijini anunua atoe hata ile ya kununua nani? Soda. Leo amekuja amenunua tiketi moja, nani shilingi 12,000 kwa nafaka roho. Ni msingi wa dini ulivyokufundisha tangu mtoto. Tunamtegemea Mungu atulinde, atuponye, lakini tunawekeza kwake kitu kidogo. Lakini
kama hiyo unayotoa inachukuliwa picha inahifadhiwa kama kumbukumbu pate. Ili simu ukipoteza hii. Jamani, hebu nipigieni mimi makofi. Haya, mpigie Yesu sasa makofi. Amen. Keti. Maana yake ni kwamba maneno mengine Yesu haendi bila kukuna, sawa? Yesu haendi bila kukuna. Ndio kukuna yake inamleta kwako. Sasa sikiliza. Kwa hiyo hii unayotoa exactly imechukuliwa picha yake. Metole, katoke, shukutwe, mwaka mzima. Zote zina patterns, na wewe patterns zake. Ili siku unapopoteza hizi, kuna original, iliyochukuliwa kopi yake, kopi yake original. Iliyochukuliwa ambayo unaweza kufanyaje, ukafiatuliwa ingine katika line of business. In the line of business. Kwa sababu ni kingdom business, win-win situation. Kwamba Mungu anapata na wewe unapata. Kwa hiyo wewe ukikosa, Mungu anachukua ile kopi ya ile uliyotoa, anasema hebu kopi zako anazitapeleka ziko 800. Zimepigwa hesabu katika kila moja ina moja na nusu ina tatu na milioni 5. Zinafyatuliwa original, zinakuja kuwekwa mbele katika laini ya biashara yako. Kwa hiyo ukianza biashara kesho, unakuta haraka kuna watu wanakuja wanataka msiba wa haraka. Kitu ambacho kutegemea wewe, kutegemea kwa sababu pamoja na ujuzi ulionao, pamoja na vifaa bidhaa ulizonazo na biashara ulionayo, kama wateja hawaji na Mungu anakuletea, inaweza kuharibika. Lakini ukija watu hawanataka hiki, biashara ikapigwa pale, hela inalipwa kwa wakati, unasema huyu Mungu atasikia nimrudishie. Unataka kusema hiyo ukuta mshii Mungu karimu aliyo. Itakayohesabiwa hapa kuwa ni hasara. Amen.
kila sadaka iwe jibu la baraka mbele ya kazi zako tunapoanza mwaka. Na sadaka hii ambayo umeitoa katika siku ya kukusanya ikutengenezee mlango usiofunga wa mapato yako yote. Na kwa sababu Mungu amekusikia hata uponyaji, natamka urekebishwe ndani yako, ufanyike kwa ukamilifu ndani yako kuanzia sasa. Kama umepokea sema nimepokea, na imekuwa kwako. Bajeti yako, nataka kutamka dua kinabii. Unajua kuna tofauti ya kusoma dua na kutamka dua kinabii. Umeshika bajeti yako? Kama ulikuwa hujamaliza kutoa shilingi 1050, ninatoa miezi miwili tu. Wale ambao bado wakamilishi wataendelea kuleta, na nadhani miezi hiyo miwili na kamna utaendelea kuleta fedha na hivyo vitu kwa miezi miwili. Baada ya hapo huo mlango utakuwa umefungwa, kwa sababu kila jambo na wakati wake, yani hatutapokea kitu kimoja mwaka mzima. Baada ya hapo mlango utakuwa umefungwa, na tupokee kwa kidogo kidogo. Utatoa kamili, yani unapokuja ikiwa kamili. Kwa kama umejiwekea mwenye kidogo, jiwekee ishakamilika, unawasilisha. Kwa hiyo miezi miwili ni mwezi wa kwanza na mwisho wa mwezi wa pili. Sasa inyanyue hiyo bajeti yako, sema hii ni bajeti yangu, ndiyo ninayowasilisha mbele zako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Najua mema yote yamo katika bajeti. Nasubiri tamaa. Amen. Keti. Kwanza tuendelee na mada. Hata wale wanaotusikiliza kwa radio au TV watasema amina kama wewe unavyosema amina. Wewe utakuwa ukisema amina, na kuna maneno nikiyatamka hapa utasema amina, yaani maana yake na iwe hivyo kwangu. Wanataka kuanza kutamka sasa. Nyanyua mikono yako juu kama ishara ya kupokea. Kumbuka ya kwamba kitu ulichokiwasilisha hapa, huu ni ufunuo mkubwa sana wa kimungu, ya kwamba Mungu ana take care, anashughulikia mahitaji yako yote. Kwa bajeti hii ambayo umewasilisha katika sikukuu ya kukusanya mwaka huu 2018, ni bajeti ambayo itakuhifadhi mwaka 2019. Kwa bajeti hii utajenga. Kwa bajeti hii utasomesha watoto na utajisomesha kama ni wa kusoma. Kwa bajeti hii utarekebisha kila kitu katika shughuli zako zote. Kwa bajeti hii utafunguliwa mlango wa kazi zako kunyooka na kulipwa kwa wakati. Kwa bajeti hii wateja watakuja kwenye shughuli zako na kazi zako. Kwa bajeti hii utapandishwa cheo na ngazi tena na tena. Kwa bajeti hii utaitwa mbarikiwa. Amen. Kwa bajeti hii utabariki na watu wengine. Amen. Kwa bajeti hii utabariki kazi ya Mungu. Amen. Kwa bajeti hii utasafiri kikazi na kibiashara. Amen. Kwa bajeti hii utanunua usafiri. Amen. Kwa bajeti hii utafanya mambo ambayo ulikuwa ukiwaza tu kwenye akili, lakini ukifikiri kama yanawezekana. Kwa bajeti hii milango yako yote itakuwa wazi ya kifedha.
Kwa bajeti hii nafungua kila aina ya mlango wa baraka kuelekea na kukujia na kukupata. Kwa bajeti hii umekusha fanikiwa katika mambo mengi ambayo ulikusudia kuyafanya. Imekuwa kwako, sema imekuwa kwangu. Mpe Yesu makofi kwanza ya utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha tena mnimalizie. Kwa bajeti hii hautakosa fedha katika mkono wako. Kwa bajeti hii utakula chakula, utashiba vizuri. Kwa bajeti hii hautakaa uwe omba omba au uishiwe barabarani au njiani. Kwa bajeti hii mpaka waliokuwa wanakutegemea wote watanufaika, kwa sababu mkono wa Mungu umeingilia katika fedha zako na mapato yako yote. Imekuwa kwako. Haleluya, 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 haleluya. Nyanyua tena mikono. Kwa bajeti hii madeni yako yote yatalipwa. Kwa bajeti hii hautakuwa mdaiwa. Kila utakapokopa utarudisha kwa wakati. Kwa bajeti hii utaendelea kufanya mambo makubwa kwa kila fedha utakayoishika mkononi. Kwa bajeti hii hakuna kitu kitakachoitwa hasara ya pesa kwenye mikono yako. Imekuwa hivyo. Mpe Yesu makofi, makofi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Imekuwa hivyo.